Mimi nimewapatia masaa 24 24 hours. Baba Kena, kwa taarifa yako nataka ukao ukijua kwamba nyati hakamuliwi. Huyu ni nyati. Usijaribu. Usijaribu. Na kwa asipoonekana Waridi 24 hours, mtajua mimi majina yangu yote saba na ya uko wote. Ngoja. Peleka ufupi wako uko mbele. Shukuru kwanza nilikukubali. Kimo cha nani hichi?